Suratu Talaq imeteremka Madina. Sura hii inaeleza baadhi ya hukumu za talaka na eda na namna zake na hukumu zake tangu kubaki mwenye eda katika nyumba aliyopewa talaka ndani yake na wajibu wa kumtazama kwa matumizi na maskani. Na kati ya hukumu hizi, kama ilivyo mwendo wa Qur'an, ipo ahadi kwa mwenye kufuata amri za Mwenyezi Mungu na onyo kwa mwenye kukiuka mipaka yake. Kisha sura imeashiria malipo ya wenye kutakabar wakakataa kutimiza amri za Mwenyezi Mungu na watume wake. Na ikahitimisha sura kwa kuwahimiza waumini wamche Mwenyezi Mungu na kuwakumbusha neema za kuwapelekea mtume anayewasomea aya za Mwenyezi Mungu ili awatoe kwenye giza kwende kwenye mwangaza, na kwa uweza wake Mwenyezi Mungu kuziumba mbingu saba na katika ardhi mfano wa hizo. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ya ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha rabbakum. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. Ewe nabii, mtakapowapa talaka wanawake, basi wapeni talaka katika wakati wa eda zao, nafanyeni hisabu ya eda, na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, msiwatoe katika nyumba zao wala wasitoke wenyewe ila wakifanya jambo la uchafu ulio wazi. Hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, msikiuke. Na mwenye kuikiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi amejidhulumu nafsi yake. Ujui, labda Mwenyezi Mungu ataleta jambo jengine baada ya haya. Fa idha balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'rufin wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Basi wanapofikia muda wao, ima warejieni mwaweke kwa wema au farikianeni nao kwa wema, na mshuhudishe mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu, na simamisheni ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo anavyoagizwa anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na anayemcha Mwenyezi Mungu humtengezea njia ya kutokea. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Na humruzuku kwa jiha asiyotazamia, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Hakika Mwenyezi Mungu anatimiza amri yake, Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu na kipimo chake. Wallai yaisna minal mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahid wa ulatul ahmal ajaluhunna an yad'na hamlahum وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Na wale waliosita hedhi miongoni mwa wanawake wenu, ikiwa mnayoshaka, basi muda wa eda yao ni miezi mitatu pamoja na ambao hawapati hedhi, na wenye mimba eda yao mpaka watakapozaa. Na anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake
kuwa mepesi. Dhalika amru Allahi anzalahu ilaykum. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu amekuteremshieni, na anayemcha Mwenyezi Mungu atamfutia maovu yake na atampa ujira mkubwa. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayiqu alayhim. وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِن تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى. Wawekeni humo humo mnamokaa nyinyi kwa kadiri ya pato lenu, wala msiwaletee madhara kwa kuadhiki. Na wakiwa wana mimba, wagharimieni mpaka wajifungue. Na wakikunyonyesheni, basi wapeni ujira wao na shaurianeni kwa wema. Na mkiona uzito kati yenu, basi amnyonyeshe mwanamke mwingine. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira 'alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da 'usri yusra. Mwenye wasaa atoe kadiri ya wasaa wake, na mwenye dhiki atoe katika alichompa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu ila kwa kadiri ya alichompa. Mwenyezi Mungu atajalia baada ya dhiki faraji. Kwa ka'im min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa'adhabnaha 'adaban nukra. Na miji mingapi iliyovunja amri ya Mola wake mlezi na mitume wake, basi tulihisabia hisabu ngumu na tukaiadhibu kwa adhabu kali. Fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Basi ikauonja ubaya wa mambo yake, na mwisho wa mambo yao ilikuwa hasara. A'adda Allahu lahum 'adaban shadida fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Mwenyezi Mungu aliwaandalia adhabu kali, basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili mlioamini. Hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni ukumbusho. Rasulan yatlu alaykum ayati Allahi mubayyinatin liyukhrijal ladhina amanu wa amilu ssalihati minal dhulumati ilan nur. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا قَدْ أَحْسَنَ اللَّهُ لَهُ رِزْقًا. Mtume anayekusomeeni haya za Mwenyezi Mungu zinazobainisha, ili kuwatoa walioamini na wakatenda mema kutoka gizani kuwapeleka kwenye nuru. Na mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu na akatenda mema, atamuingiza katika bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele. Mwenyezi Mungu amekwisha mpa riziki nzuri. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna
لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi kwa mfano wa hizo. Amri zake zinashuka baina yao ili mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu, na kwamba Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu ukijua vilivyo kwa elimu yake.